How are you, sir? Mzuri sana. Same as yes, sir. Yes, sir. What is your name, sir? Chebari Tswange. Chebari Tswange ni mnyama gani bwana? Chebari Tswange ni mnyama yenye nakula kuku, sir. Uko kwa Keyo, sir. Wewe unatoka Keyo? Mimi natoka Keyo, sir. Mimi naitwa Corporal Kapkano Jas. Fungua mdomo wako, sir. Hii meno yako ni ya plastic. Ni 31, sir. Ni 31 lakini hii ni ya plastic. Moja iligongwa kwa basa. Mguu yako ikoje? Mguu yangu yote mbili ni ya left, sir. Mutanisha mguu. Uko na machuma kwa mguu na mguu yako yote ni ya left, sir. Hawezi pata hii kasi. Kwa nini, sir? Mguu yako ni ya left, meno yako ni ya plastic. Jaribu siku ingine, sir. Mimi ndio tegemeo nyumbani saa. Hatutaki kujua hiyo. Ni last bullet. Unajua 2010 bro. Mimi unajua hata wacha nikwambie. Gibaguti itakinya gito. Gibaguti lakini si ya rangi nyona. Kakele ni meche pesa. Rangi nyanyasa na hata ibuari yeno. Sasa hii meno yako yote ni ya plastic. Hii mikuu yako bata ni ya plastic. Etso ga. Aujui sasa hizi. Kiatia mnasko nga kia 2010. Ami last bullet. Last bullet. Mwandigilo ineng nasi. Kyo pori ya ime ame. Oh, taese kwaese kupewa bunduki. Ah, sijakataa bunduki ni 50 kilos na mini 41. Sijakataa lakini ye. Mumbo alapo teachers ndawe chief chef. Ndawe kuwatch mana unye. Etaso. Itinye siluna. Ah, mema kaki pesa. Makwali jino bunu jeptenge. Bunu jeptenge. Arango togu gure no swange. Ti mugo misi lungore nyo. Nge laga makare. Ke gure Kevin Bryan. Kevin Jones. Arango gure nane swange. Uko na pesa. Sina pesa bro. Sasa. Hello, what do you expect? Eto ni baori nyo. Nge ngangete ngigire kiyoli. Wa ulianza kujarabu hii kasi. 2010. Ya kwanza wakaniambia ati bone marrow haina uwezo. Kukiwa kikanyi kilo ishe. Ah, mwai kudepress. Mwata chike ngalega bukora. Nene. Kore kilo ini nguwe. Kwa ini ya nikoisa. 2011. Kelecho nini. Kile cha wataki meno, hawaende kuuma wanajeshi, wanaenda kupiga risasi. Amete, wa Al-Shabaab, wanajeshi Al-Shabaab. 2012. 2012, kile cha nini? Kile cha I disable. Lakini ulikuwa na mbibu. Amungoi ngelepta. Sasa wewe ume. Konda sasa. Sijia konda bro. Hii kazi si raisi bro. Kona vile si tumerona bro. Ara mei meja, siwe ni meja. Mene meja bro na Kapkino. Sasa hii, ama atuariku. Ibunuge hiyo isi? Abunuge hiyo. Asiri unpochi. Wara kitu nakaya hii nyorupesi lipchata. Unipe kitu kidogo, sawa? Ara wame nengago ni kitu kidogo. Kwa mishara utanipa hata 10,000 bwana. Kila mwezi. Sawa? Mwapche mishara chichoki. Ara imaji mokte ya no? Si ukai na hiyo kazi yako, kwenda. Pani lenge hiyo njige soy soy. We kwenda huko na hiyo kazi yako. Toka hapa. Kwenda na hiyo kazi yako. Naleta nane ujinga hapa. We supata hiyo kazi. Kwenda umbwe. Chiga msa. Yana kore kungore hiyo kupatu kunje patango. Kwenda na hiyo jishi yako. Ile hiki jana anatoka hapi. Hiki jana anatoka hapi. Hiki jana anatoka hapi. Kwenda. Kwenda kapisa. Kwenda. Hey, next.